الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. Na kabla sijaingia katika maudhui nitoe maelekezo. Katika darasa iliyopita tulizungumzia kadhia ya kunyanyua mikono. Kwa mujibu wa kutu katika fiqhi tunaosoma sisi, ni kusudia ya kishafi ni kuwa sehemu za kunyanyua mikono ambazo tunazingatia ni sehemu 4 tu basi. Sehemu ngapi? Sehemu 4. Licha ya kuwa kuna athar, nikisema athar ni baadhi ya matukio ambayo wameyafanya maswahaba, mtume hakufanya. Lakini mwanachuoni al-Imam Shafi'i rahimahullah yeye anasema sehemu ya kwanza katika kunyanyua mikono ni katika takbiratul ihram, na sehemu ya pili ni wakati wa kuitadili sami Allahu liman hamida, na sehemu ya tatu wakati mtu anakwenda kusujudu. Wakati mtu anakwenda kusujudu, hii sehemu ya ngapi? Ya tatu. Na sehemu ya 4 ni wakati mtu anatoka wakati amekaa kwenye tashahud anataka kusimama, pia pale atanyanyua nini? Mikono. Lakini kunyanyua pale atanyanyua mara moja. Wakati gani? Akiwa amesimama. Kwenye kitabu chetu Sheikh amesema kuwa wakati mtu yupo katika tashahud atafanyaje? Atanyanyua mikono. Yani pale mtu anapotaka kwenda kusimama katika rakaa ya 3 atanyanyua mikono yake, ndio Sheikh asema hivyo. Lakini kule kwenye fiqh ile ya kishafi ni kuwa wakati umesimama ndio utanyanyua nini? Utanyanyua mikono. Kwa hiyo hakuna hii, yani kwa katika fiqh yetu hizi ya kishafi hakuna hii ya kunyanyua mikono ukiwa wapi? Ukiwa chini. Kama utanyanyua ukiwa umesimama. Si nimeleka mpaka hapo? Na zile athar ambazo zimekuja kuwa pia unaweza ukanyanyua mikono alafu ukaenda kusujudu, nahnu hatutozifanyia kazi, labda kwa mtu ambaye atafuata madhhabu tofauti na hiyo. Nimeleka mashekhi. Nazungumza hivi kwa mujibu wa fiqh yetu ya kishafi. Kwa nini? Kwa sababu ndio fiqh ambayo tuko nayo. Si inaeleweka? Na tukisema kuwa sisi tufuata madhhabu ya kishafi, yani makusudi yake ni nini? Maana yake ni ule ufahamu ambao Imam Shafi kapita nao. Sisi tuwafuata mashekhi, tuwafuata maulama, na ndio Qur'ani imetuambia hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Allah anasema kawaida ya watu wanapojiwa na jambo kazi yao ni kulieneza, lakini uhalisia ni kuwa jambo linapowajia wanatakiwa kulirejesha kwa Allah, ila rasuli wa ila ulil amri minhum, na kwa wale mashekhe zao, maulama zao. Kisha Allah akasema la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, kwa sababu wale maulama watajua kufanya istinbati katika usulul fiqh ni uchambuzi. Baada ya kuisoma nasu mwanachuoni anachambua.
Kwa hiyo mwanachuoni fulani akisema hadithi hii maana yake ni hivi, sisi ambao si maulama kazi yetu ni taklid, kazi yetu ni kuiga. Situelewana? Kazi yetu ni nini? Ni kuwaiga wale maulama ambao wanategemewa. Si kila pala tunaiga, kwa wale maulama ambao wanaotegemewa. Mmoja katika maulama wanaotegemewa ni nani? Mwanachuoni al-Imam Shafi'i. Imam Shafi'i sio mtu wa bid'a. Imam Shafi'i ni mtu wa sunna. Hata ukisoma kitabu Al-Ghayat wa Taqrib ambao ni sharh ya matni ya Abi Shujaa, ule Sheikh Abul Qasim Al-Ghazi anasema fiqhi hii ya Kishafi na sherehesha hii matni ya Abul Qasim ya Abu Shujaa ambao ni fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Kisha akasema huyu Shafi yeye alikuwa anaitwa Nasiru Sunna, alikuwa anaitwa Nasiru Sunna. Nasiru ni mufrad, wakiwa wengi wanaitwa Answari. Yani Imam Shafi mwenyewe alikuwa ni Answari. Kwa hiyo alikuwa si mtu wa bid'a, si mtu wa bid'a, bali masufi ndio wamechanganya wakaingiza katika fiqh ya Imam Shafi, wakaingiza usufi, wakaingiza ughurafi. Lakini fiqh ya Kishafi ni fiqh ya watu wa sunna, kwa sababu mwenyewe alikuwa ni mtu wa sunna. Kwa hiyo maeneo ya kunyanyua mikono kwa mujibu wa fiqh yetu ni maeneo mangapi? Manne. Tukirudi sasa katika darasa yetu, darasa ya 11, mubtilatu as-salati, vibatilishi vya swala. Mubtilatu, qala al-muallif rahimahullah, mubtilatu as-salati, vibatilishi vya swala, wa hiya 8. Navyo ni vingapi? 8. Vibatilishi vya swala ni ngapi? 8. Yani ukifanya kimoja katika hivyo, manake swala yako nini? Ni batili. Cha kwanza, al-kalamu al-amdu, kuzungumza kwa kusudi. Kuzungumza kwa kusudi. Mchukulie kidasi changu, uko ndani ya swala, manake ni kwa kusudi. Maadhikiri, pamoja na kukumbuka kwamba hapa nipo kwenye swala. Tumeelewana? Unakumbuka kuwa niko ndani ya swala. Wal ilmi, lakini pia uko na elimu ya kuwa niko ndani ya swala, kuwa jambo hili halifai. Uko na ilmu ya kuwa hili jambo, yani kuzungumza ndani ya swala haifai. Kwa hiyo muda huo swala yako inakuwa ni batili. Al-kalamu al-amdu, kuzungumza kwa kusudi. Ma'a dhikri, pamoja na kukumbuka. Wal ilmi, pamoja na kuwa na elimu. Kisha Sheikh asema amma nasi, ama yule aliyesahau, wal jahilu, na yule mjinga, fala tabtulu salatuhu bidhalika, haibatiliki swala yake bidhalika, kwa huko kuzungumza. Mtu aliyesahau kuwa nipo ndani ya swala akazungumza, mwingine ni jahil hajui akazungumza, basi swala yake huyo haibatiliki, haibatiliki. Na kama nilivyowaambia siku ile kuwa wanawachuoni wanaandika vitabu kwa nini? Muda mwingine kwa mukhtasar, kwa ufupi, kutokana na mustawa wa nani? Wa mwanafunzi. Kitabu hiki si kidogo wala si kikubwa sana, umeelewana? Yani si kidogo hivyo na wala si kikubwa sana, bali ninaweza nikasema pia ni kikubwa, kwa sababu kuna vitu muhimu ambavyo yawezekana baadhi ya vitabu kuna vitu humu ndani vimo, baadhi ya vitabu hakuna. Sheikh hapa ameanza na mazungumzo. Moja ya dalili wanayotumia wanawachuoni
tunasoma katika vitabu vya hadithi, mfano kitabu Umdatul Ahkam, kuna sahaba asema ilikuwa sisi mwanzoni kabisa mwa Uislamu ilikuwa tuzungumza ndani ya swala, yukallimu ar-rajulu minna sahibahu ala jambihi, mtu anamzungumzisha rafiki yake aliyekuwa kando yake, mambo ya kidunia tu. Mtu azungumza na mwenzake, bwana nikitoka hapa kuna nyumbani kwangu, bwana nikitoka hapa nipitie sokoni, mambo ya kidunia, mpaka ilipoteremka aya inayosema hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, wakaambiwa msimame ndani ya swala mkiwa mmenyamaza. Lakini dalili nyingine, kuna sahaba kuna siku alipiga chafya ndani ya swala, alipopiga chafya akasema alhamdulillah. Maswahaba yani maswahaba wenzake ndani ya swala, yani kuna sahaba alipiga chafya kisha jirani yake akasema yarhamukallah, Allah turehemu. Watu wakamwangalia huyu anemwombea dua mwenzake, wewe sio ndani ya swala. Sasa yule bwana aliyesema yarhamukallah akaona msikiti mzima kila mtu anatazama hivi, kutaka kumjua huyu aliyesema yarhamukallah nani. Akawaambia jamaa, akawaambia mbona mnatazama hivyo, yani msikiti mzima mnatazama mie tu? Na wakati huo mtume anaswalisha. Wale maswahaba wakapiga makofi wakimwambia nyamaza, kaa kimya, uko ndani ya nini, ya swala. Baada ya swala kumalizika, mtume akauliza nimesikia mazungumzo ndani ya swala hapa, nani amezungumza? Jamaa akasema mimi. Mtume akamwambia inna hadhihi swala la tasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hii swala haifai chochote katika maneno ya watu. Hapa inatakiwa ni tasbihi, kumtaja Allah, kusoma Qur'an. Mtume hakumwambia swala yako ni batil, hakumwambia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa nani? Ni jahil, alikuwa hajui. Kwa hiyo mtu mjinga anapozungumza ndani ya swala, swala yake nini? Ni sahihi. Lakini pia aliyesahau, kwa nini aliyesahau hachukuliwi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rufi'a an ummati al-khata wan-nisyan wa mastukrihu. Mtume asema umma wangu wameondoshewa, hawaadhibiwi katika makosa wanayofanya kwa bahati mbaya, lakini pia kwa nini? Kwa kusahau, wanisian, kwa kusahau. Kwa hiyo mtu akisahau ndani ya swala akazungumza, swala yake nini? Ni sahihi. Mada yetu ni mtu akizungumza kwa kusudi, hali ya kuwa anajua na anakumbuka kuwa yuko ndani ya nini? Ndani ya swala. Muda huo swala yake inakuwa ni batili. Jambo la pili, adhahiku, kucheka. Kuna kutabasamu na kuna kucheka. Tabasamu halivunji swala. Kicheko kwa maana ya kicheko, nikisema kicheko kinaeleweka, hii haihitaji sharhi. Na tabasamu linajulikana. Kwa hiyo mtu akileta kicheko ndani ya swala, swala yake ni batili. Al-aklu, kula, pia kuna batilisha swala. Yani kuna muda yawezekana mfano umekula daku, bado chakula kimebakia, ukaje ukakizungusha hivi, ukakipata chakula ukaanza kula, swala yako ni batili. Au mtu labda alikuwa anatafuna ile nini, ile Big G, amesahau kutema mpaka ndani ya swala, akawa anakula tu, baadaye yuko ndani ya swala. Huyu naye swala yake ni batili. Lakini huyu naye atakuwa kama yule alkalamu al-amdu. Umeelewana? Alkalamu yani hukumu ya anayekula ndani ya swala na anayekunywa, hukumu yake ni sawa sawa na alkalamu al-amdu. Yani kwa maana kama kasahau ni hukumu nyingine. Kama amesahau, swala yake nini? Ni sahihi.
sikumbuki vizuri, ila kama kwenye kitabu Safinatu Swala kama hicho, kama sio Safinatu Swala ni mukaddima, Sheikh amesema kama mtu atakula kwa kiwango kidogo, yani ukatafuna kidogo afu kukumbuka niko ndani ya swala haibatiliki. Lakini ukala mwisho niko ndani ya swala yako imebatilika kwa sababu umekula sana. Kwa hiyo ukila sana kunabadilisha nini? Kunabadilisha swala. Ama kidogo hakudhuru. Ya 5, inkishaful aura, kufunuka kwa utupu. Kufunuka kwa utupu. Nilisahau kwenye Al-Kalamu al-Amdu kuna tukio moja lilitokea hapa kwetu hapa, japo kuna muda hata Sheikh akilieleza huwa kama vile anaficha ficha. Yani kuna siku ni miaka, yani ni muda, yani zamani sana, yani kipindi hicho ndio ni kipya. Kuna mtu aliswalisha hapa akasoma suratul Baqara, akafika kwenye aya inayosema alladhi ja'ala lakumul arda firashan. Sasa yeye akawa aongeza neno, anasema firashan illa bidhalula. Akawa ongeza hilo neno illa bidhalula. Sasa akakosolewa, kila ikosolewa wanaona kama vile wanamchanganya tu. Baadaye kama vile akakereka yule imamu, akageuka akasema najua. Akamwambia yule anayemkosoa yule, akamwambia najua. Sasa siendelee kusoma. Kwa hiyo katika sura kama ile swala inakuwa ni batili. Swala inakuwa nini? Ni batili, haikubali. Kwa nini? Kwa sababu kakusudia kabisa kuzungumza kuwa ninajua. Naam. Ya 5 asema inkishafu al-aura, kufunuka kwa uchi. Yani mfano mtu anaswali kisha amevaa kikoi kikateremka, basi muda huo manake swala yake nini? Ni batili. Si kikoi tu, ndio mwingine hata suruali umefunga na kamba, uenda kusujudu kamba imeachia, wafanyaje? Kwa hiyo kama utairudisha haraka swala yako ni sahihi. Kama umeiacha mpaka uenda kusujudu, mpaka mtu akwambia shekhe uko uchi, maana yake muda huo swala yako ni nini? Swala yako ni batili. Ya 6, alinhirafu alkathiru, kugeuka kwingi, an jihati alqibla, ukaacha upande wa qibla. Inhirafu alkathir, ile kugeuka sana, mara huku. Inhirafu alkathir, kugeuka kwingi, an jihati alqibla, ukaacha upande wa qibla. Hii nayo inaharibu swala ya mtu. Ya 7, al-abathu al-kathiru, kucheza al-kathiru, kuliko kuwa kwingi. Al-abathu al-kathiru, kufanya mchezo mwingi. Al-mutawali, tena kwa kufululizana au kwa kufuatana. Kucheza al-abathu al-kathiru, kucheza kuliko kuwa kwingi. Al-mutawali, kunakofuatana fi salati, katika swala. Mtu aswali mara ajikuna hapa, mara sio akaa hivi, mara ndevu, mara sio kichwa, mara sio nini, mara, yani harakati nyingi ambazo ni mutawali ndani ya nini? Ndani ya swala. Muda huo swala yake nini? Ni batili. Unaelewana? Muda huo swala yake ni batili. Ya 8, intiqadhu tahara, ni kuchenguka kwa tahara. Mswali ukajamba, au mwanamke akatokwa na damu ya hedhi, basi muda huo swala yake inakuwa imeishia hapo. Hizi ndio mubtilati swala ambazo shekhe
amezitaja hapa katika swala. Alafu ndugu zangu, pia katika kifungu Sheikh aliposema inkishafu al-aura, katika vitu vyenye kubatilisha swala, inkishafu al-aura, kufunuka kwa utupu. Kuna watu wanapokuja kuswali, kuna mtu anaswali amevaa suruali na kijishati, hatusemi shati, kijishati, yani akisujudu makalio yote yako wazi, kama ni boxer waiona, kama ni bukta waiona. Sasa inatokea baadhi ya nyakati mtu hajavaa hata boxer au hajavaa bukta, karukuu au kasujudu suruali imeteremka. Sasa anawapa tabu waliokuwa nyuma yake, na hata baada ya swala unaona haya kuna kumwambia wa shekhe, bwana makalio yalikuwa nje, unaona haya, maana kama vile sasa umenionaje? Nimeona. Kwa hiyo sura kama hii, mtu anayeswali katika sura kama hii swala yake haikubaliki. Au mtu mwingine anaswali lakini mavazi yake yamebana mwili, vimodo, maumbo yale yanaonekana, pia swala yake huyo haikubaliki. Naambia shekhe, unafanya mazoezi tu hapa ya karate na nini, lakini huna nini, huna swala inayozingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima mavazi yajiachie. Zama za Mtume mavazi yalikuwa ni kidogo. Hata wanaochuoni al-Imam al-Bukhari kuna mlango maalum akaweka, akasema ilikuwa, kuna hadithi pale akaiweka, sema ilikuwa wanawake wanatangaziwa, nyie wanawake nyie msinyanyue vichwa vyenu kabla ya wanaume. Kwa nini? Kwa sababu wanaume ilikuwa kipindi hicho wana mavazi kidogo, yani mtu anachomiliki ni kijishuka tu. Si mnajua kama kile kishuka changu kile nachojifunika. Sasa ndio mtu maisha yake, nguo aliyokuwa nayo ni ile tu, ndio maisha yake. Sasa akiingia kwenye swala, jiulize, ndio uko na kishuka kile, kwenye swala utajifunika vipi? Sasa aswali mbele, nyuma yake kuna wanawake wakiwahi kunyanyua vichwa vyao wanaona mizigo ya wanaume. Ndio Mtume akawaambia wanawake, marufuku kunyanyua vichwa vyenu kabla ya wanaume, kwa sababu ilikuwa wanatabu katika mavazi. Hata kuna ile hadithi mashuhuri, kuna mwanamke alikuja kwa Mtume akasema, Rasulullah, nimekupenda, nataka unioe. Mtume akamtazama yule mama akaona unifanye. Na sababu akasema, ya Rasulullah, kama vile hujampenda huyo mama, basi niozeshe. Mtume akamuuliza, una mahari ya kumpa? Jamaa akasema, mahari niliyokuwa nayo, yani mali ninaumiliki ni kikoi tu. Yani hapo alipo amevaa kikoi tu, hata ajua hana kitu. Sasa Mtume anamwambia, sasa ukimpa kikoi utabakia na nini? Nenda katafute pete ya chuma. Akatafuta pia akakosa. Akamuuliza, umehifadhi chochote? Akasema ndio. Ndio basi sawa, nitakuozesha kwa kile ulichohifadhi. Kwa maswahaba walikuwa na hali ngumu katika mavazi. Lakini mtu aliyekuwa na mavazi asiswali uchi, ajistiri, ajitahidi mavazi yake yawe yanajistiri. Shurutu alwudu, sharti za wudu. Wa hiya 10, ni 10. Kwanza alislamu, mtu au muislamu, walaqlu, awe na akili, watamiz, awe na nini, na upambanuzi, wania, awe na nini, wastishabu hukmiha, na kuiambatanisha hukumu yake. Wastishabu hukmiha, na kuambatanisha nini, hukumu ya nia. Kwa sura gani? Sheikh asema hapo mbele, bi alla yanwi qat'aha, asinuie kuikata nia. Tukisema istishabu hukmiha, kuiambatanisha kihukumu, tunakusudia nini? Bi alla yanwi qat'aha, asinuie kuikata nini, nia. Hatta tatimma taharatuhu, mpaka itakapotimia nini, tahara yake. Yani mtu
asitundike nia akasema natawadha hapa, fulani akitokea tu hapa naacha kutia udhu. Udhu huo haukubaliki. Udhu huo unaitwa ni muallaka, umetundikwa. Au unatia udhu umefika katikati, sijui niendelee sijui siendelee, udhu huo haukubaliki. Ndio Sheikh asema istishabu hukmiha, uiambatanishe hukumu ya nia. Uiambatanishe hukmiha, hukumu ya nia. Kivipi? Ndio anasema bi alla yanwiya, asinuie qat'aha, kuikata ile nia, hatta tatimma taharatuhu, mpaka itakapotimia tahara yake, mpaka tahara itimie basi. Lakini kabla tahara haijatimia mtu asianze nakata nia yangu bwana, anasema atakanifike, muda huo na udhu wako haukubaliki. Sharti lingine, wanqita'u mujibil udhu, na kukatika, wanqita'u, na kukatika mujibil udhu, kile kinachopelekea kutia udhu. Wanqita'u, na kukatika, mujibi aludhu, kile kinachopelekea kutia nini? Udhu. Kinachompelekea mtu akatia udhu nini? Sheikh, ni swala hapa. Maji kinachokupelekea kwenda kutia udhu nini? Nini? Tahara. Tahara? Ni tahara? Mimi sina tahara. Najisi au hadathi, tuseme hivyo, ndio kinachokupelekea kwenda kutia nini? Udhu. Na tukisema hadathi, mfano ndio kama vile mtu amekwenda kustanji. Yani mfano tujalie, unakojoa, yani usije ukawa unakojoa hapo kunatia udhu. Udhu haukubaliki. Kwa nini? Kwa sababu hiki ambacho kinakufanya wewe ukatie udhu bado hakijakatika. Unakidhi haja kubwa, halafu muda huo unakidhi haja kubwa na unatia udhu, udhu haukubaliki. Kwa nini? Kwa sababu bado hiki kinachokupelekea ukatia udhu bado hakijakatika. Tunaelewana? Mtu akila nyama ya ngamia anatakiwa akafanyeje? Akatie udhu. Wewe unakula nyama ya ngamia, muda huo huo iko mdomoni, na muda huo huo unatia udhu, udhu haukubaliki. Kwa nini? Kwa sababu bado nyama haijamalizika. Mwanamke yuko na hedhi, yeye ataruhusiwa kuoga nani siku zake? Hataruhusiwa. Kwa nini? Kwa sababu damu bado haijakatika. Ndio Shekhe anasema katika sharti za mtu udhu wake ukubalike, inqita'u, kukatika, mujibi, kile kilichompelekea aludhui, kwenda kutia udhu, kile kimekatika. Kikishakatika ndio unaenda kutia nini? Udhu. Wastinjau, na kustanji, au istijmaru, au kufanya istijmari, kabla ya kutia nini? Kabla ya kutia udhu. Wa tuhuriyatu ma'i, na utahara wa maji. Wa ibahatuhu, na yawe ni ya halali. Wa izalatu, na kuondosha kile ambacho, akisema shekhe, anasema shekhe, wa tuhuriyatu ma'i, maji yawe tahara. Wa ibahatuhu, na yawe nini? Manake mtu akitawadhia maji ya wizi
udhu wake haukubaliki. Katika madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa wanasema mtu akiswali na nguo ya wizi swala yake ni sahihi, lakini pamoja na madhambi ya kuiba. Yani swala yako itakuwa sahihi, lakini na muda huo, yani unapata thawabu muda huo, na muda unaandikiwa nini? Unaandikiwa dhambi. Lakini katika fiqh ya Imam Shafi ni kuwa swala ni batil, haikubaliki kwa muda wa kuwa mtu ametumia kitu cha haramu, kama ni maji, kama ni mavazi, hata ardhi pia. Uko shambani kwako umepanda mahindi yako, kaona hapa hakuna nafasi ya kuswalia, ukaenda kwenye kijishamba cha mwenzako bila ruhusa yake, ukaenda nini, ukaenda kuswali, hiyo swala ni batil, kwa sababu umeswali katika ardhi ambayo sio miliki yako. Wa izalatu, na kuondosha ma, kile ambacho yamna'u, kinazuia usulahu, kufika kwake, ila albashara, katika ngozi. Wa izalatu, na ukiondoshe ma, kile ambacho yamna'u, kinazuia usulahu, kufika kwa nini, kwa maji, ila albashara, katika nini, katika ngozi. Yani kwa maana mafuta, wanawake wengine wana makucha, wana makucha kama ibilisi hivi marefu, na yale makucha wamepandikiza, manake zile kucha za asili hazipati maji. Sasa yule akitawadha mguu wake si sahihi, kwa sababu yale maji hayafiki katika zile kucha ambazo nini, ni za asili. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinazuia maji hayafiki katika ngozi, ukiondoshe, ndio udhu wako utaswihi. Kuna hata baadhi ya mafuta mtu akipaka, ukitia tu maji hapa yanateleza. Mafuta yale lazima uyaondoshe wakati unapotaka kutia udhu. Nadhani hapa kuna swali hapa. Sasa kama hayaondoki, si ndivyo? Ndio nimepaka muda si mrefu, chukua mchanga usugue. Naam. Hukumu zake ziko kwenye mabadi fiqhia kule, kuna maelezo mazuri sana kule. Kun maana kwa na shekha ukifika huko ataeleza. Ni juzu ya ngapi ile? Juzu ya 4 iko, juzu ya 3 sikumbuki. Hadi ya 3 ipo katika mlango wa Jabira, rudi utaona. Bado hujafika? Basi usijali. Kun maana, usikimbie chuo tu, usikimbie chuo. Wa dukhulu waqti salati, na kuingia kwa wakati wa swala. Fi haqqin, katika haqqi man, ya yule ambaye hadathuhu daimun, hadathi yake ni ya nini, ni ya kudumu. Na kuingia kwa wakati wa swala katika sharti za udhu, ili udhu wako ukubalike, uingie wakati wa nini, wa swala. Fi haqqin, lakini sharti hii inamhusu nani? Man, yule ambaye hadathi yake ni nini, ni ya kudumu. Mtu muda wote atuko na mikojo, huyu ili udhu wake ukubalike ahakikishe muda wa swala umeingia, kwa sababu akitawadha saa 5 maana yake huyu atakojoa tena. Kwa hiyo asubirie saa 7 imeingia, atie udhu aende kuswali. Ama yule ambaye hadathi yake sio daim, anaweza kutia udhu hata saa 2 kwa ajili ya swala gani, ya dhuhuri. Naam, nastamiru au natawakafu? Ikawa chupa zimejaa.